Karibu katika kipindi cha Tandos mkoa kwa mkoa kinachohusu ujenzi wa barabara, madaraja na viwanja vya ndege. Tupo mkoa ni Mwanza na meneja wa Tandos mkoa wa Mwanza ambaye atatueleza utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya Tandos mkoa ni Mwanza. Sisi Tando di Mwanza tuna jukumu kubwa la kusimamia matengenezo ya barabara zenye urefu wa kilomita 1145.5. Na kati ya barabara hizo kilomita 261.8 ni barabara za barabara kuu ambazo zote ni za lami, na kilomita 260.7 ni barabara za mkoa, ambapo kati ya hizo kilomita 32 ndio za lami, lakini hizo salia zote ni za changarawe. Tunalo jukumu jingine la wakala barabara Mwanza kusimamia hifadhi ya barabara kama ilivyoainishwa katika sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007. Lakini pia tuna jukumu jingine la kulinda udhibiti na kulinda uzito wa magari barabarani kwa kutumia mzani zetu. Huwa na mzani hapa Usagara ambaye ni fixed, yani ya kudumu. Lakini pia na nyingine ambayo tunaweka pale Nyanguge kilomita 35 kutoka mjini kwa ajili ya kudhibiti uzito wa magari ili yasiendelee kuharibu barabara zetu. Katika mwaka huu wa fedha serikali imetupangia jumla ya shilingi bilioni 116 na milioni 717 kwa ajili ya kufanya matengenezo mbalimbali ya barabara kuu na barabara za mkoa. Vile vile tuna madaraja, tunaendelea kusimamia ujenzi wa madaraja kama hili daraja la Kigongo Busisi. Tuna daraja jingine ambalo tunatarajia kuanza karibuni ujenzi wake la daraja linaloitwa la Simiyu, ambalo liko katika barabara kutoka Mwanza kuelekea Simiyu. Na vile vile kuna daraja jingine kubwa ambalo tunatarajia nalo kuanza katika mwaka huu wa fedha ujenzi wake, ni barabara daraja la Sukuma ambalo liko katika barabara ya Magu kuelekea Mahaha. Hii ni barabara ya mkoa. Miongoni mwa barabara ambazo tayari tulishakamilisha kufanya usanifu wa kina ni pamoja na barabara ya kutoka Magu, yani Sandula junction pale, kuelekea Ngudu hadi Hungumalo. Kilomita 71 ishakamilika tangia mwaka 2007, kwa hiyo nasubiria tu serikali ikipata pesa ya kutosha tutaanza kujenga kwa kiwango cha lami. Aidha, tuna barabara tuliyokwisha kamilisha kwa ujenzi wa kufanya usanifu wa kina ni barabara ya kutoka Mwanangwa, Misasi, Salawe hadi Kahama. Hii barabara na kilomita 150 ambazo tayari ishakamilika tangu mwaka 2017 design yake. Zingine vile vile ambazo zimekamilika ni pamoja na barabara ya kutoka Kamanga hadi Katunguru hadi Sengerema kilomita 65, na barabara ya Sengerema Nyamazugo, Bukokwa, Nyehunge, Kahunda na Nyehunge Nyamadoke, vile vile na kutoka Bukokwa kuelekea Nyakalilo na Nyamazuko kuja hapa Katunguru. Jumla ya kilomita 117 zimeshafanywa design. Lakini kati ya hizo kilomita 54.4 ambazo ni kutoka Sengerema, Nyamazugo hadi Nyehunge, hii tayari iko katika hatua za mwisho za manunuzi ili iweze kuanza kujengwa kwa lami. Barabara nyinginezo ambazo tumeweza kufanyia design ni barabara ya kutoka hapa airport kuelekea Kayenze hadi Nyanguge,
tumeshakamilisha design vile vile na barabara ya kutoka hapa Nyakato Veta hadi Moze nayo nimeshakamilika, lakini pia na barabara kuu hii ya kutoka Mwanza hadi mpakani na Shinyanga tayari imeshafanywa design kwa ajili ya kuijenga upya na kuipanua iende katika njia nne kutoka hapa mjini hadi Mwanango. Kilomita 54 zitakuwa za lami na zilizosalia kati ya kilomita 102 zitakuwa ni ya njia mbili kama kawaida. Barabara ya kutoka Usagara Sengerema hadi mpakani na Geita nayo hiyo iko katika mpango wa kufanywa design ili ipanuliwe kwenda njia nne ili endane na upanuzi wa daraja linalojengwa sasa hivi hapa. Nayo katika mwaka huu wa fedha wa 23-24 ujao tutaanza kufanyia design. Daraja hili liko katika barabara ya kutoka Usagara kwenda Sengerema na litaziunganisha wilaya zetu kuu hizi mbili za Sengerema na Misungwi. Litakuwa na urefu wa mita 300, F3, yani kilomita 3. Daraja hili linaunganisha liko katika ushoroba wa barabara hii ya kutoka Sirari Msoma hadi Mtukula. Hii barabara inaitwa T4 kwa jina jingine. Na ina urefu jumla wa kilomita 789.6. Daraja hili kimsingi linajengwa na mkandarasi anaitwa China Civil Engineering Construction Corporation kutoka China wakishirikiana na mkandarasi anaitwa China Railway 15 Bureau Groups Corporation nayo anatoka China. Lakini ina usimamizi wa mhandisi mshauri ambaye ni Yoshini Engineering Corporation akishirikiana na Chell Civil Engineering kutoka Korea, lakini pia wakishirikiana na Arena Consult kutoka nchini Italy, vile vile na mhandisi mshauri mzawa yuko hapa anaitwa Afrisa wa Tanzania. Kandarasi hii ya ujenzi wa daraja hili ni shilingi bilioni 699.278. Hii ni kwa ajili ya mkandarasi, lakini mhandisi mshauri naye kandarasi yake kwa ajili ya kusimamizi ni shilingi bilioni 11.01. Mkandarasi yuko site anaendelea vizuri sana. Kazi kama tulivyojionea, tumezunguka sisi wenyewe tumekagua, zinaendelea vizuri. Mpaka sasa hivi tunavyoongea tumefikia karibia 64% ya utekelezaji. Na mkandarasi anaendelea kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha daraja hili linafanyika, linakabidhiwa mapema iwezekanavyo mwakani, mwaka 2024. Ni matarajio yetu ni kwamba mapema mwakani daraja hili linaweza likawa linapitika sasa. Kukamilika kwa daraja hili litaleta manufaa makubwa sana. Maana awali siku zote tunatumia kuvuka daraja hili, kuvuka ziwa Victoria kutoka Misungwi kwenda Sengerema ni lazima utumie feri, ambazo huko kuna feri tatu. MV Misungwi, MV Sengerema na MV Mwanza. Sasa kutokana na wingi wa magari mnavyoona ninyi hapo yalivyo mengi, uwezo wa kukatisha hapa kwa kutumia feri inaenda takriban hadi masaa mawili ndio uweze kupita kutoka hatua moja na ni pointi moja kwenda nyingine. Lakini tunatarajia daraja hili litakapokamilika tunaweza kutumia dakika 4 tu. Wananchi wa Mwanza na wilaya hizi jirani na mikoa jirani kwa ujumla sasa tukae tayari kufanya uwekezaji mzuri katika maeneo haya ambayo daraja hili litapita, kwa sababu usafiri utakuwepo uhakika sasa kwa wakati huo. Lakini pia na wananchi waweze kujiandaa kisaikolojia kuwekeza na kutumia fursa hii ya daraja kujiletea maendeleo yao binafsi.
Mpaka sasa utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 64.11. Tukimaanisha mradi huu unajulikana kwamba ni daraja, lakini na sehemu kuu mbili. Ina sehemu ya barabara na sehemu ya daraja. Sehemu ya barabara upande wa Kigongo ambao ni upande wa Mwanza una jumla ya mita 1160, na upande wa Busisi barabara ina urefu wa mita 500. Lakini daraja lenyewe lina urefu wa mita 3000 ambao ni kilomita 3. Mpaka sasa hatua ambayo tulifikia kwenye ujenzi wa daraja, tunalaza beam. Na hizi beam tumeshafanikiwa kulaza katika nguzo 20 na kati ya jumla ya nguzo 67. Na kila nguzo moja na mpaka nyingine ina spani ya mita 40. Kwa maana kwamba tumelaza hizo beam kwenye urefu wa mita 800 kati ya hizo mita 3000 za urefu mzima wa daraja. Lakini kazi nyingine kubwa ambayo tunaofanya hapa ni kwenye daraja tunaita main bridge. Kwenye main bridge kuna nguzo kuu tatu, na kama tunavyoona hizo nguzo kuu tatu zote tumeshamaliza piles. Sasa hivi tunainua kuta kwenye hizo nguzo kuu tatu, na maendeleo ni mazuri. Ni karibu sasa hivi tumefikia asilimia 40 ya kazi ya kwenye main bridge. Na hii main bridge kitaalamu tunaita ni critical pass. Ni kwamba ndio sehemu ambayo sasa hivi tunaweka uzingatio mkubwa sana wa ujenzi. Na ujenzi wa daraja kama tunavyojua tunafanya masaa 24, kwa kazi inafanyika usiku na mchana. Na katika nguzo zote za mradi ni 67. Katika nguzo hizo 67, location moja tu ambayo ni namba 37 ndio ambayo tujaanza kufanya shughuli ya ujenzi. Ni kwamba tumeweka platform, lakini tunasubiri kuweza kuanza kuchimba nguzo. Lakini sehemu zote nguzo hizo 66 zilizobaki, ni kwamba ujenzi unaendelea na tupo kwenye hatua tofauti kwenye saji mbalimbali. Ujenzi wa hili daraja unatumia teknolojia inayotumika katika ujenzi wa madaraja marefu inayojulikanika kama extra dosed bridge. Serikali yetu ya awamu ya sita, ili kuhakikisha teknolojia hii itabaki nchini, imeweza kufanya mambo yafuatayo kupitia wakala ya barabara Tanzania. Jambo la kwanza, imeweza kuweka wahandisi wasimamizi ambapo tupo sita, ni kutoka TANROADS. Watatu kati yao wapo muda wote kwenye ujenzi wa hili daraja, ili kuhakikisha ubora wa hili daraja unazingatiwa na unafuata vigezo vya kimataifa. Swala la pili, serikali yetu ya awamu ya sita kupitia wakala ya barabara Tanzania pia imeweza kuzingatia upande wa ajira. Katika ajira zilizotolewa hapa, ambapo mpaka sasa ajira 1024, ajira 961 ni za wazawa, ambapo hizo ajira zinajumuisha wataalamu mbalimbali. Kuna wahandisi katika kada mbalimbali, kuna technician katika pia kada mbalimbali. Lakini pia jambo la tatu ambapo serikali imeweza kulifanya ili kuhakikisha hii teknolojia itabaki hapa nchini, ni kupitia makampuni ya wazawa, ambapo mpaka sasa tuna makampuni matano ya kizawa ambayo wao wamepata sub contract kutoka kwenye huyu mjenzi mkuu. Tunazungumzia habari ya daraja letu la Magufuli lililopo Kigongo Busisi. Lakini muda mwingi sasa sisi tumekuwa tukitumia vivuko vyetu hivi vya MV Mwanza pamoja na Sengerema kwa ajili ya kupata huduma zetu. Muda mwingine navuka ngambo kwenda Busisi au nakuja Kigongo. Lakini kupitia situation hii hapo imetuletea mazingira ambayo sasa tunaanza kuona ujenzi wa daraja tangu limeanza mpaka kufikia hivi leo limekuwa na spidi sana. Spidi hiyo katika hali ya kawaida ni kwamba sisi tunaona serikali inafanya kazi. Yaani inafanya kazi. Kwa nini nasema inafanya kazi? Kwa sababu kila leo kuna kitu kinaongezeka. Yaani kila leo ni tofauti na jana. Kwa
katika hali ya kawaida, tunaamini kwamba daraja litakapokamilika litaturahisishia sana kufanya shughuli zetu kwa wakati, na muda mwingine kuwarahisishia wanaosafiri kutoka hapa Mwanza kwenda mikoa mingine kule kwa wakati, kwa sababu tayari watakuwa na njia ambayo haitakuwa na jamu. Tunatumia vivuko hivi, muda mwingine tunafika hapa iza kwa mfano ni asubuhi, itategemeana lakini. Ila muda tunaofika hapa italazimu tusubiri kivuko ili tuweze kuvuka kutoka hapa kwenda ngambo. Huo muda ambao tunasubiri hapa kwa mtu anayetumia lile daraja kule, yani atakuwa tayari ashafika wakati huo sisi bado tupo ngambo. Niombe serikali sasa iendelee kutusimamishia vizuri daraja letu liendelee kuimarika. Maana kupitia daraja hilo litatulaisishia sisi kama watumiaji kupunguza hii changamoto tunayokutana nayo ya kukutana ya kwenda kusimama kwenye vivuko kwa muda mrefu. Daraja hili kwa ujumla litatunufaisha sana. Litatunufaisha sana. Serikali inafanya kazi na sio lelelele, inafanya kazi. Japo kuna wakati mtu anaweza sione kwa sababu sio mwenye taaluma hiyo, ila wanaoumia ni wale wenye taaluma hiyo na wanapambana usiku na mchana. Sisi tuko hapa tunaona. Yaani usiku mchana, iwe jua iwe mvua, wanafanya kazi. Kwa hiyo binafsi niendelee kuomba serikali endelee kutia tu mkazo, kuongeza nguvu pamoja na juhudi zinazozifanya ili kuhakikisha daraja letu linakuwa vizuri kwa wakati, linakamilika ili watu waweze kunufaika na hiki kivuko hapa. Kwa kweli kasi ya ujengaji wa daraja hili ni nzuri, inaridhisha, kwa sababu mtu hawezi akaona ni jinsi gani kasi inavyokwenda, lakini sisi ambao tunapita hapa kwa kila siku tunaona mambo yanaenda vizuri kabisa, na tunashukuru serikali kwa kuendelea kusimamia hili swala. Tuna imani nayo na tunaamini siku moja tutaanza kuitumia vizuri daraja letu na tutafanikiwa katika mambo yetu.